tumbukize kura za kwa utaratibu. Aona ameweza kuchukua muda wake, pia amevaa miwani kuhakikisha kwamba hakosei kwa maamuzi ambayo ni yeye mwenyewe na nafsi yake anajua ni maamuzi gani. Kwa hiyo basi akishamaliza kuchagua yule ambaye anaona kwamba ako sawa, atakuwa anaelekea moja kwa moja. Labda pengine kwa kama unajua rangi, karatasi utajua kwamba amemaliza kutiki ya nani. Kama ni mwepesi wa rangi, nafikiri kama ameweka ya njano kando, namaanisha alikuwa ashamaliza kwa moma masuala yake ya useneta na anaelekea mbele sasa hivi, maana karatasi zinakuonesha ni karatasi ipi. Nafikiri pale peweupe anamaliza kwa urais kama tusei. Na pia Rashid, ni vyema mtazamaji kuweza kufahamu ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amekuwa mbunge wa eneo hili la Gatundu kuanzia mwaka wa 2002 hadi mwaka wa 2013. Na bila shaka na sasa hivi anatekeleza haki yake akiwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya. Na kama amemaliza kwa utaratibu, nafikiri akiwa anaweka pembeni kumaliza karatasi zake na kuzikunja alafu baadaye ili aende akatekeleze haki zake za kimsingi. Na nafikiri kwamba hii ni swala ambalo kama alikuwa ameweza kuzungumza mapema mwenzetu Francis Gashuri, Lulu Hassan anasema kwamba ni siku ambayo tutatarajia labda pengine heka katika kituo hiki. Na kwa kweli idadi ilikuwa ni ya kuridhisha, na pia ukiangalia baadhi ya walinda usalama wake na walinzi wake wanataka kidogo apewe muda, ili afanye maamuzi yake bila wasiwasi wowote, na watu wasitafute nafasi ya kuchungulia ndani na kujua anafanya nini, maanake kura ni siri. Ni wakati wa kuhesabiwa, zitakuwa zahesabiwa bila kujua hii ni ya nani, ile ni ya nani. Amemaliza pale rais, amefanya kwa haraka sana. Na nafikiri kwa utaratibu anaanza na anakuwa na umakini na kuoneshwa rangi. Nafikiri ameanza rangi nyeupe ambayo ni kura ya urais. Ni muda wa tamu chungu. Kuna wale wanaohisi kwamba watamkosa na kuna wale wanaona ni sawa. Na pia vile vile ukiangalia mke wake naye anasonga naye kwa utaratibu, amefika katika debe lile la mwakilishi wadi. Ameweza kutumbukiza kura katika mwakilishi wadi, alafu anakwenda kutumbukiza kura katika debe la useneta la njano, anakwenda kutumbukiza debe katika mwakilishi mwanamke ama mwakilishi wa kike, alafu baadaye anamalizia na debe la wale ambao wanawania ugavana. Uko nyuma nao pia vile baadhi ya viongozi wengine wakiendelea kupiga kura. Naam, kama ulivyoweza kuona Rais Uhuru Kenyatta, rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, kwa hivi sasa ameweza kutekeleza haki yake ya kidemokrasia ya kuweza kupiga kura akiwa ameandamana na mkewe Bi Margaret Kenyatta. Kwa hivi sasa tunasubiri kwamba huenda akazungumza maneno mawili matatu kwa wanahabari, ila hatujaona baadhi wakipiga kura kwa hivi sasa. Natumai kwamba wanasubiri labda aweze kuzungumza na baadhi ya wanahabari, alafu pia kwa wale ambao waliweza kuandamana naye pia waweze kupiga kura hapo baadaye. Ni jambo ambalo Francis Gashuri ataweza kutujuza iwapo pia mkewe aliweza kupiga kura au la siku hii ya leo. Naam, kwa kama uchaguzi utaenda shwari, kila kitu kwa shwari na serikali yetu ipate rais wa tano, inamaanisha kwamba hii ndio nafasi ambayo Uhuru Muigai Kenyatta kwa amepiga kura kama rais, manake wakati mwenye